Brother, nini ma dancing style kila mahali uko tuma? Nini? Wazee hii namba ingi. Nazima jama. Kwa majina unaitwa Oliver. Ama Oyuga ama Oria. Nasema hivi. Tuko na squad hapa inaitwa Wajanja. Na kwamba ni moto kama pasi. Kila Thursday tuna upload video moja moja. Na nikali majamaa. Enda kwa channel YouTube Wajanja Cinema, subscribe. Facebook tuko ndani pia Wajanja Cinema. Nakwambia usipitwe. Subscribe.